Juzi hapa Kisumu, hebu nione tarehe 6 mwezi wa Julai, Mrs. Ruto alikuja hapa, analakuwa na mkutano hapa na Ranguma, Rege na Tuju, hoteli moja inaitwa Jumia Hotel, na huko tulikuwa pia na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Jabalo kutoka Siaya. Mama Ruto alipatia Jabalo na Ruto shilingi karibu milioni 100 kuwasaidia kununua vitambulisho vya wananchi wa Kisumu County, ili hawataweza kupiga kura. Lengo la hiyo ni kupunguza idadi ya watu ambao watapiga kura Bwana Raila Amolo Odinga kama rais na mimi na Rasanga kama gavana. Sisi tunataka kupinga jama hilo, ili wananchi wa Kisumu wanaweza kuwa na fair ground katika wakati wa uchaguzi. Tena tarehe 26 hapa Kisumu pia, hoteli moja hapa, mgawa moja hapa anaitwa Museum View Hotel, walikuwa na mkutano pia, na hii mkutano, wale ambao walihudhuria mkutano huu walikuwa viongozi wa IBC na serikali, pamoja na Bwana Ranguma, kupanga njama tena kuzuia wananchi wa Kisumu kupiga kura yenye haki na ukweli. Sasa tarehe 28 tena hapa Kisumu, wataalam wa ICT kutoka Nairobi wa IBC walifika hapa kwa na mkutano wenzao, ili wapanga nyama pia kusafati uchaguzi wa tarehe 8.